Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu na wana ukumbi kwa ujumla, mada yetu ya leo itakuwa ni taarifa za al-Bukhari juu ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Baada ya kuzichunguza taarifa za Bukhari juu ya mtukufu Mtume na juu ya mambo mengi katika dini, nimeonelea nianze mada hii kwa kuelezea taarifa muhimu ambazo amezitoa al-Bukhari juu ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na ukakasi wake ambao ama uko kinyume na Qur'an al-Karim au una lengo la kumvunjia heshima mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, au litakuwa tamko hilo au taarifa hiyo ina utata. Lakini kwa masikitiko makubwa, ndugu zetu wengi hasa wa mrengo wa Ahli Sunna wal Jamaa wanaziamini taarifa hizi. Kwa hivyo, ili kufanya somo hili liwe ni somo la uchunguzi na somo la utafiti, inabidi tuende katika kitabu chenyewe, tuangalie Bukhari mwenyewe amesema nini hasa, na tuweke kitabu chake chenyewe mbele ya macho ya wasikilizaji na wasomaji, na ambao watafanya utafiti wao wa kina wenyewe, angalie mambo haya wenyewe. Naam, kwanza kuhusu usafi wa kile kilichozaliwa, Imam Bukhari ametueleza kitu ambacho ni sahihi, halafu kitu hicho akaja akakipinga kwa upande mwingine. Hili ndio lilonifanya mimi niangalie swala hili kama ni swala la utata, ama amelifanya kwa makusudi au amelifanya kwa lengo la kumshushia hadhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama kwa kufuata taarifa ambazo labda alizipata kwa Mayahudi na Manasara, au taarifa ambazo ziko kinyume na Qur'an al-Karim. Hadithi ya kwanza ambayo tutaisoma ambayo inaendana na Qur'an al-Karim kuhusu fitra ya mwanadamu pale anapozaliwa ni ile hadithi iliyomo katika Sahih al-Bukhari, hadithi nambari 1358 na 1359. Nazungumzia kwamba kila mauludun yuladun ala alfitratin ma min mauludin illa yuladu ala alfitrati fa abahu yuwahidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Yani ukiangalia riwaya hii, riwaya inakubaliana na Qur'an al-Karim kama ilivyoelezwa katika suratu Rum aya ya 30, inasema faaqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llahi dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Akizungumza Mwenyezi Mungu kwamba kaumba mwanadamu katika fitra, katika maumbile ya fitra, ai fatarahum ala tauhid, wameumba wote katika hali ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika riwaya ambayo ameisema al-Bukhari anatuambia kwamba watoto wote wakizaliwa wanazaliwa katika fitra. Kwa hivyo hakuna mtu anazaliwa Majusi wala Mkristo wala Myahudi, bali ni wazazi wake ndio wanaokuja kumfanya awe ni Myahudi au Mkristo au Majusi. Lakini Mungu mwenyewe kamuumba mwanadamu katika hali ya fitra. Kwa hivyo mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama naye kwa mujibu wa al-Bukhari amezaliwa katika fitra kwa mujibu wa riwaya hii. Waislamu wote, wanadamu wote wamezaliwa katika fitra, katika hali na maumbile ya fitra kwa mujibu wa riwaya hii ya Imam Bukhari ambayo inakubaliana na Qur'an al-Karim, na sisi tunaikubali riwaya hii. Lakini inapokuja katika riwaya nyingine ambazo amezungumza Imam Bukhari, hapo tunapata matatizo. Mara moja riwaya hii inampindukia Bwana Mtume na kumtoa Bwana Mtume kwamba yeye hakuzaliwa katika fitra, bali aliguswa na shetani, na viumbe wengine pia, wanadamu wengine waliguswa na shetani isipokuwa Isa ibn Maryama na mama yake. Sasa hapa ndipo tunapoangalia, tunaona kwa nini upande mmoja Bukhari anadai kwamba kila mauludun yuladu ala alfitra, anazaliwa katika maumbile ya fitra, katika hali ya fitra, katika hali ya Uislamu, katika hali ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini upande mwingine anasema kullu mauludun yuladu illa wa yata'anuhu ash-shaytan, kila kiumbe kinachozaliwa kinaguswa na shetani isipokuwa Isa ibn Maryama wa ummuhu,
na mama yake. Tutakuja kuieleza riwaya hii, tuiangalie kwa nini inasema hivyo, kwa nini Isa ibn Maryam hakuguswa na shetani alipozaliwa, kwa nini Maryam hakuguswa na shetani, na kwa nini Bwana Mtume na watu wote wengine waguswe na shetani, mpaka habari zikaendelea kwamba ilibidi apigwe meleka na malaika wampasue kifua, wamtoe lile pande la damu au chafu wa shetani katika moyo wake, walikoshe moyo wake kwa maji ya Zamzam, halafu wamshone kifua chake. Alimradi ni mambo ya ajabu sana kwamba Mtume alizaliwa na uchafu wa shetani katika moyo wake, wakati tunaambiwa kwamba kila mauludun yulad ala fitra kwa upande mwingine. Kwa hivyo utata huu ni utata mkubwa sana unaofaa kufanywa research kubwa. Kwa hivyo tuziangalie hizo riwaya nyingine ambazo zinazungumziwa na Bukhari juu ya watu ambao wao wamezaliwa katika fitra na wao hawakuguswa na shetani, lakini kuna pande kubwa la watu dunia nzima ambao walizaliwa katika fitra lakini baada yake wakaguswa na shetani. Jambo hili linasikitisha sana, akiwemo mtukufu wa daraja ambaye ni rahmatan lil alamin, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa wasallam. Na sisi tunaona kwamba jambo hili la kusemwa kwamba Mtume naye aliguswa na shetani na ikabidi kushonwa, kuoshwa na kutolewa ule uchafu wa shetani, na kwamba Isa ibn Maryam yeye hakuguswa na shetani na mama yake hakuguswa na shetani, ikaonekana kwamba Isa ni bora zaidi mbele ya Mtume na Maryam ni bora zaidi kuliko Mtume, kwa sababu wao pamoja na kuzaliwa katika fitra kama walivyozaliwa viumbe wengine, wao wana sifa nyingine kwamba hawakuguswa na shetani. Tutajua kuona Qur'ani inatuambia nini juu ya wale watu ambao waliguswa au walishukiwa na shetani. Naam, kwa hiyo tuiangalie riwaya ya Bukhari inatuambia nini, alafu turudi inshallah katika Qur'ani al-Karim. Naam, kwa hivyo tukienda katika riwaya ambayo imo katika Sahihi Muslim, riwaya nambari 2366, kitabu cha 43, hadithi nambari 2366 kama nilivyosema, yasema hadathana Abu Bakr bin Abi Shayba, inaendelea an Ma'marin an Zuhri an Sa'id an Abi Hurairata anna Rasulullah qala ma min mauludin. Nimesema taarifa za Bukhari na hapa nimesoma riwaya ya Imam Muslim kwa sababu Imam Muslim alikuwa ni mwanafunzi wa al-Bukhari. Kwa hivyo nachukulia kwamba Muslim pia aliipata riwaya hii kwa Imam Bukhari, lakini Imam Bukhari mwenyewe labda hakupendelea kuiweka katika sahihi yake, lakini mwanafunzi wake ameweka kwenye sahihi yake. Kwa hivyo nachukulia kwamba pia ni katika riwaya ambazo Imam Bukhari alizikubali. Naam. Ma min mauludin yuladu illa nakhasahu shaitanu, kila kilichozaliwa inakuwa kinaguswa na shetani, inatiwa nuksi na shetani, inaguswa na shetani. Fayastahillu sarikhan, na hapo ndiyo hulia mtoto leo kilia vile, inakuwa kwa mjibu wa maneno ya Bukhari na Muslim anapiga makelele min nakhsatin, kutokana na kule kuguswa kwa yule shetani. Illa ibn Maryam wa ummuhu, isipokuwa mtoto wa Maryamu na mama yake, yani Yesu Isa ibn Maryam. Naam. Thumma qala Abu Huraira, kisha Abu Huraira kasema iqra'u in shi'tum, someni mkipenda, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, na mimi namkinga kwako na kizazi chake kutokana na shetani aliyelaaniwa. Haya, Bukhari na Muslim imetuambia kwamba kila mauludun yulad ala alfitra, lakini hapa mnakuja kutuambia tena kwamba kila kilichozaliwa kinaguswa na shetani, kinakuwa na uchafu wa shetani, isipokuwa ibn Maryam, mtoto wa Maryam na mama yake. Kwa nini inakuwa ni hivi? Sasa nitakuja kutuambia. Hiyo ndiyo namna taarifa tunazozipata za Imam Bukhari na Imam Muslim juu ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume na yeye alipozaliwa aliguswa na shetani. Sasa kwa mujibu wa Qur'an al-Karim, surati Ash-Shu'ara, tuiangalie inatuambia nini juu ya mtu ambaye anaguswa na shetani. Naam, ndugu Waislamu, Qur'an al-Karim suratu Ash-Shu'ara sura ya 26 aya 221 inasema hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin, je, nikupeni habari ya wale watu ambao
wanawashukia mashetani au wanashukiwa na mashetani? Sasa isikilize, Qur'ani Karim inasema tanazzalu ala kulli afakin athimin, wanashuka hao mashetani kwa kila mtu muongo mwenye madhambi. Sasa ikiwa Qur'ani inasema mashetani huwashukia watu waongo na wenye madhambi, yule mtoto mdogo aliyezaliwa aliyekuwa hana dhambi, ambaye yuko katika alfitra, kwa vipi na khasahu shaitan binukhsatin? Kwa nini aguswe na shetani? Kwa nini ashukiwe na shetani, akamatwe na shetani, na uchafu wake uthibiti katika moyo wake kiasi ambacho ikabidi afanyiwe operesheni mtukufu Mtume, naona atolewe uchafu huo? Inasikitisha sana kama mtoto mdogo ambaye ni innocent, hana madhambi, ghaira mudhnib, anashukiwa na shetani, anaguswa na shetani, anashambuliwa na shetani, wakati Qur'ani yenyewe inasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je, ni kupeni habari juu ya wale ambao hushukiwa na mashetani? Qur'ani yenyewe inajibu tanazzalu ala kulli afakin athim, wanashuka hao mashetani kwa kila muongo na mwenye madhambi. Sasa mtoto kazaliwa leo atakuwa muongo saa ngapi? Atakuwa na madhambi gani? Haya ndiyo taarifa hizi za Bukhari tunaziona zinatia mashaka. Kwa hakika hizi ni taarifa za al-Bukhari na Muslim juu ya Mtume, maana kwa hakika, kwa sababu Bukhari na Muslim ni mtu na mwalimu wake. Kwa hivyo riwaya zote hizi, iwe zimetajwa na Bukhari au zimetajwa na Muslim, watu hawa wawili wanahusika katika kuziweka katika sahihi zao, na ndio maana yake vitabu hivi viwili vikawa vinakwenda sambamba. Tuende sasa katika riwaya nyingine ya sahihi Muslim, wanafunzi wa al-Bukhari, kwenye riwaya nambari 318 kitabu cha kwanza cha sahihi Muslim. Tutakuja kuiweka hii inshallah. Asema hadathana Shayban bin Farrukh hadathana Hammad bin Salama, inaendelea an Anas bin Malik anna Rasulullah atahu Jibril, kwamba Mtume alimjia Jibril. Anas bin Malik atuambia Mtume alimjia Jibril, hakusema kwamba Mtume alinambia au alimuona Jibril au chochote. Alimradi tunaiacha riwaya kama ilivyo, kwamba asema Mtume alijiwa na Jibril wa huwa yalabu. Sasa Anas bin Malik wakati huo alikuwa hata hajazaliwa, lakini anarawi kisa ambacho kimetokea Makka wakati yeye amezaliwa Madina. Baada ya Mtume kwenda Madina, yeye alikuwa ni mtoto mdogo sana. Kichekesho chengine hicho, sitaki kukiingilia kwa sababu tunazungumzia habari au taarifa za Bukhari na Muslim juu ya mtukufu Mtume. Naam, kwa hivyo alijua na Jibril wakati anacheza, wa huwa yal'ab mal ghilman, alikuwa akicheza na watoto wenzake vijana. Fa akhadhahu fasara'ahu, Jibril alikwenda akamteka bwana Mtume alimchukua bwana Mtume, fasara'ahu, akampiga mweleka, akaanguka chini. Maana yake sara musara'a ni ile mieleka. Kwa hiyo alimpiga meleka, alimzidi, alimpiga mtama kwa lugha ya mjini. Fashakka an qalbihi, akampasua kifua chake. Fastakhraja alqalba, akautoa moyo wake. Fastakhraja minhu alaqatan, akatoa ndani ya moyo huo pande la damu. Faqala hadha hadhu shaitani minka, Jibril akamwambia hii ni sehemu ya shetani inayotokana kwenye moyo wako, yale ya kuguswa na shetani. Sasa sisi ambao hatukupasuliwa vifua, labda watu wengine ambao hakupasuliwa vifua, bado hili pande la shetani limo katika vifua vya watoto wote ambao hawakuwa waongo wala hawana madhambi wakati ule, lakini wakaguswa na yule shetani. Mimi nasema shetani wa Bukhari na Muslim. Naam. Thumma ghasalahu fi tast min dhahabin, akaukosha moyo wa Mtume wa maji ya Zamzam kwenye chombo cha dhahabu. Thumma lamahu, kisha kauweka pahala pake. Thumma aadahu, kisha kaurejesha fi makanihi, kwenye sehemu yake. Nadhani ni awal operation hiyo, ni operation ya mwanzo ya moyo kufanyika katika ulimwengu. Wajaa alghilmanu yas'auna ila ummihi, wakaja watoto wanakwenda kupeleka habari kwa mama yake, yani dhirahu, yule mlezi wake. Faqalu, wakamwambia inna Muhammad qad qutil, Muhammad ameuliwa. Wamemwona kapigwa mtama, kaangushwa, kapasuliwa. Wote walimuona Jibril hawa, walimuona malaika. Fastakhbaluhu wa huwa, wakaenda wakamfuata bwana Mtume, wa huwa muntaka'u lawn, kabadilika rangi. Qala Anas,
Akasema Anas, waqad kuntu ara athara dhalika albakhir fi sadrihi, asema nilikuwa nikiona athari ya zile nyuzi mishono katika kifua chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, hizo ndio taarifa za Imam Bukhari na Muslim juu ya mtukufu Mtume ambaye alitolewa hadhu shaitan, na kule tunaambiwa na Bukhari kwamba kullu mauludun yuladun illa wa yat'anuhu shaitan, kila kizazi kinachozaliwa isipokuwa kinaguswa na shetani, illa ibnu Maryam wa ummuhu, isipokuwa Yesu Isa ibn Maryama na mama yake, hawa ndio hawana guswa na shetani, hawana sehemu ya shetani katika nyoyo zao. Inasikitisha sana kiasi ambacho unamfanya Bwana Mtume imebidi yeye afanyiwe operesheni, lakini Yesu afanyiwe operesheni hiyo kwa maana alikuwa msafi. Maryam mama yake Yesu hakufanyiwa operesheni hiyo kwa maana alikuwa ni msafi. Na wale wote ambao hawakufanyiwa operesheni hizi za kupasuliwa kasafishwa kwa Zamzam, kwa hivyo wanakufa na lile pande la shetani katika nyoyo zao, kiasi ambacho wamepewa hiyo hadhi ya shetani, uchafu na Mungu mwenyewe ambaye amesema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora kabisa. Lakini umbile bora kabisa hili tunaona limeshambuliwa na shetani mapema. Mwenyezi Mungu alimruhusu shetani kukishambulia kiumbe chake ambacho hakina makosa, na sio kukishambulia tu, bali kubakisha likawa na pande la damu au pande la uchafu wa yule shetani katika nyoyo za vizaliwa hivyo. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo taarifa hizi ni muhimu kwa Waislamu kuangalia utoto wa kila mmoja wetu na utoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika mfululizo wa darasa hizi za taarifa za al-Bukhari na Muslim Sijistani juu ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama, tumekuta hadithi nyingine katika sahihi al-Bukhari ambayo inadai kwamba Bwana Mtume katika ujana wake, katika ubarobaro wake, alikuwa akifata fikhi, sheria za washirikina, yani alikuwa akila nyama iliyochinjwa kwa majina ya masanamu ya washirikina. Lakini kijana mwenzake ambaye anaitwa Amr ibn Nufail, Amr ibn Nufail alikuwa yeye anafahamu zaidi fikhi inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtume mtarajiwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi nambari 5499 mlango wa 16 uitwao babu madhubiha ala nusubi wal asnam, mlango wa yule mnyama aliyechinjwa kwa jina la mizimu na masanamu, tunaikuta hadithi inayosema حدثنا معلى بن أسد حدثنا عبد العزيز يعني ابن المختار أخبرنا موسى بن عقبة قال أخبرني سالم أنه سمع عبد الله يحدث عن رسول الله، kwamba alimsikia Abdullah anahadithia kwa mtume, kutoka mtume, annahu laqiya Zaida, mtume wa Mwenyezi Mungu alikutana na Zaid bin Amru, alikutana huyu Zaid bin Amr bin Nufail bi asfal baldah, chini ya vitongoji hivi vya Makka, bi asfal baldah, chini ya vitongoji vya Makka. Wa dhaka qabla an yunazzala ala rasulillah, kabla ya kuteremshwa kwa wahi kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Faqaddama ilayhi rasulullahi sufrata lahmin, mtume akamkaribisha kijana mwenzake Zaid bin Amr bin Nufail sahani ya nyama, yani unakaribishwa na mtume mtarajiwa sahani ya nyama. Aba an yaakula minha, Zaidi alikataa kula nyama zile alizopewa na mtume. Thumma qala, kisha Zaidi akasema, inni la aakulu mimma tadhbahuna ala ansabikum. Hapa ndo patamu zaidi. Hapa Zaidi akasema, mimi sili nyama ambazo nyinyi huwa mnachinja kwa jina la masanamu yenu. Anamwambia mtume mtarajiwa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wala akulu illa mimma dhukira ismullahi alayhi, na mimi sili isipokuwa kile kilichochinjwa kwa jina la Allah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yani Zaid bin Amr bin Nufail, mtu aliyezaliwa Makka, anakuwa na mwamko sahihi zaidi kuliko Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye tunaambiwa hata katika ujana wake pia aliepusha mzozo wa Quraysh waliotaka kugombania Hajarul Aswad kwa kutumia hekima yake. Na Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, akakufundisha wewe uliokuwa huyajui. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe ili uwe isipokuwa uwe ni rehema kwa ulimwengu. Sasa rehema kwa ulimwengu ambaye mtume anaambiwa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim, alikuja yeye kwa wale ummiyina, watu wa Makka wale wasiokuwa hawana kitabu, ametumwa kwao, yatlu alayhim ayatihi, awasomee aya za Mwenyezi Mungu, wa yuzakkihim, awatakase. Leo anatakaswa na Zaid bin Amr bin Nufail kwa taarifa za Bukhari. Inabidi tumpe al-Bukhari tawire kwa kule Kiswahili cha kwetu mwambao. Hizi taarifa jamani zinavunja mgongo mara nyingine. Vipi mtume asijue kati ya kuchinja kwa jina Mwenyezi Mungu na kuchinja kwa ajili ya masanamu? Hivyo inaonyesha kwa mtume na yeye alikuwa akichinja kwa mjibu wa kwa masanamu ya Lata na Uzza na Manat, mjibu wa al-Bukhari. Wallahi inasikitisha sana. Riwaya hii kama nilivyosema iko katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 5499 kwenye mlango wa 16 ambao unaitwa babu madhubiha ala nusubi wal asnam, mlango wa kile kilichochinjwa kwa ajili ya mizimu na masanamu. Kwa hivyo hapa Zaid bin Amr bin Nufail aonekana kwamba alikuwa na mwamko sahihi zaidi kuliko kijana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunataka hukumu itatoka kwa wasikilizaji wa darasa hizi inshallah. Tunawaacha na taarifa Imam al-Bukhari na Muslim kwa mtukufu mtume sallallahu alayhi wa sallama. Pia kuna riwaya nyingine ambayo ni riwaya ya 3826. Wacha tuisome riwaya hiyo inshallah. Naam, tukija tena katika Sahihi al-Bukhari hii katika mlango mlango nambari 24, babu hadithi Zaid bin Amr bin Nufail, mlango wa hadithi ya Zaid bin Amr bin Nufail, hadithi nambari 3826 inasema: hadathani Muhammad bin Abi Bakr hadathana Fudail bin Sulaiman hadathana Musa bin Uqba hadathana Salim bin Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma ana nabii, kwamba mtume laqiya Zaida, alimkuta Zaid bin Amr bin Nufail biasfal baldaha, katika vitongoji hivyo vya chini vya Baldah ya Makka, kabla an yunazzala ala nabii, kabla ya kuteremshwa wahyi kwa mtume. Faqudimat ila nabii sufra aba an yakulaha minha thumma qala Zaidun, mtume alipelekewa chakula hapa. Dhahiri inaonekana kwa mtume yeye alikula. Faaba an yakula minha, akakataa kula. Thumma qala Zaidun, kisha Zaidi akasema: inni lastu akul mimma tadhbahuna ala ansabikum, mimi sili kile ambacho nyinyi munachinja kwa jina la masanamu yenu, kwa mizimu yenu. Wala akulu illa ma dhukira ismullahi alayhi. Utaona kidogo riwaya hii Bukhari ameibadilisha, lakini riwaya iliyokuwa kule inatosha kuamini kwamba aliyetoa chakula alikuwa ni mtume. Naam, wala akulu illa ma dhukira ismullahi alayhi, na mimi sili isipokuwa ile kilichochinjwa kwa mjibu kwa jina la Allah juu yake. Wa anna Zaid bin Amr, na huyu Zaid bin Amr kana yaibu ala Quraish dhabaihahum, alikuwa akiwakosoa Makuraishi kwa vile wanavyochinja. Kwa Zaidi alikuwa na mwamko zaidi kuliko mtume. Alikuwa akisema ashatu khalaqaha Allah, huyu kondoo kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Wa anzala laha minas samai maa alma, na amemteremshia maji kutoka mbinguni. Wa ambata laha min al-ard, na akamoteshea chakula ardhini. Thumma tadhbahuna ala ghairi ismillah, kisha mwachinja kondoo huyo kwa jina lisilokuwa la Allah. Inkaran lidhalika wa i'dhaman lahu, akipinga hayo kumtukuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii pia ina maana hiyo, ingawa dogo kuna ujanja umetumika hapo. Unasema faquddimat ila nabii sufratun, likapelekwa sahani cha chakula au nyama kwa mtume. Faaba an yakula minha, mtume akakataa kula chakula hicho.
Qala Zaid, kisha Zaidi akasema. Sasa kwa nini Zaidi aseme maneno haya, mtume ndiye asiseme maneno haya? Sasa hapo ndipo inapodhihirika kwamba utata wa riwaya hizi. Ndio taarifa hizo za Bukhari na Muslim juu ya mtume sallallahu alaihi wasallama, na niwaombe tu wasikilizaji waendelee kufanya research juu ya riwaya hizi mbili inshallah, kijulikane ni nani hasa aliyemkaribisha mwenzake nyama iliyochinjwa kwa jina la masanamu Lata na Uzza na Manat, na nani aliyekula na nani aliyekuwa hakula, na nani aliyekanusha, aliyefundisha wenzake kwamba nyama iliyochinjwa kwa masanamu hailiwi. Je, ni mtume au ni Zaid bin Amr bin Nufail? Tuko katika darasa za taarifa za al-Bukhari na Muslim juu ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na sasa tuko katika hali ya mtume alipokuwa ni barobaro, na tunamalizia insha Allah katika mwanzo wa wahi, tuone nini hasa kilichotokea wakati mtume anateremshiwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikutakieni usikilizaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.